wake wameuawa na sanduku wamechukua kwa mshituko mkubwa. Alidondoka chini akapoteza maisha yake saa ile ile kwa mshituko mkubwa. Alidondoka chini akapoteza maisha yake saa ile ile. Kuhani Eli hakuzingatia kuwaonya watoto wake kwa mambo walioyatenda licha ya kukaa hekaluni wakijua taratibu zote, bado walipotea sababu ya ukaidi. Mungu akawanyang'anya ukuhani mikononi mwao, familia yake Eli ikapotea. Kuhani Eli hakuzingatia kuwaonya watoto wake kwa mambo walioyatenda licha ya kukaa hekaluni wakijua taratibu zote, bado walipotea sababu ya ukaidi. Mungu akawanyang'anya ukuhani mikononi mwao, familia yake Eli ikapotea. Tusiporekebisha, nyendo na